Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa COVID-19 humo nchini kimesalia chini ya asilimia 5 licha ya watu 130 zaidi kuambukizwa virusi vya korona. Mgonjwa mmoja hata hivyo ameaga dunia huku wengine 66 wakithibitishwa kupona ugonjwa huo. Hii leo wizara ya afya imetangaza kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 cha asilimia 2.6 baada ya kuthibitishwa maambukizi mapya kwa watu 130. Nairobi imeongoza kwa maambukizi hayo ikiwa na visa 66, Taita Taveta 18, Mombasa 9, Nakuru na Narok visa 6 kila moja, ilhali Siaya, Wasingishu na Kiambu zimenakili visa 4 kila moja. Kulingana na takwimu za hivi punde kutoka wizara ya afya, wagonjwa 66 wamepona ugonjwa huo ikiwa ni idadi ya pamoja waliolazwa hospitalini na waliohudumiwa nyumbani. Idadi hiyo sasa imefikisha watu 83,691 waliopona ugonjwa huo humu nchini. Hata hivyo mgonjwa mmoja amepoteza maisha na kufikisha 1,751 idadi ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wagonjwa 489 kwa sasa wanatibiwa katika hospitali tofauti, 28 kati yao wakiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wagonjwa 1,353 wanahudumiwa nyumbani. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.